Watu wa Luanda, ve Luanda mulembe, muli moyo, mwehoele bakeni, mwehoele Kalonzo Musyoka, mwehoele Rigathi Gachagua, mwehoele JB Muturi. Leo tumekuja nyumbani, na kwanza tulete salamu za wenzetu hawajafika, na wale kule Ukambani na Kalonzo Musyoka, Makueni, Kitui, Machakos, Ukambani yote wameamua ni one. Tumetembea wa Luanda. Hapa Luanda mwasemaje? Vihiga mwasemaje? Hebu nione watu wa One Town. Na nataka niambie watu wa Western, inasalia mwezi moja peke yake. Huu mwezi wa Julai hadi August ameharibu hajaribu. Mambo ya afya SHA ameharibu hajaribu. Watoto wenu jenzi ameua hajaua. Mimi nilikuja hapa Vihiga, tulikuja kuzika kijana hapa kwenu Vihiga. Aliwawa Nyalenda wakati wa maandamano ya Azimio, tukipigania mambo ya baba na mambo ya ushuru. Mimi nashukuru sana mbunge wenu wa hapa, kijana Power So, Engineer Maungu alikuwa wa kwanza na wa pekee kaunti ya Vihiga kusimama na ninyi wananchi. Alisimama na wamama hawa, mama mboga, akasimama na bodaboda kuambia Zakayo, hatukubali upandishe ushuru uumize bodaboda, uumize mama mboga. Kijana Onjiri hapa amesimama na sisi. Leo twakuja Luanda kuwaomba musimame na hii team, twende tutoe Kasongo kwa uongozi. Mko tayari? Na sisi tumeamua ya kwamba Kasongo hawezi pewa second term kama ameshindwa kuunda mambo ya afya, mambo ya uchumi. Sasa kila mtu amefinywa. Alisema bottom up, pesa mfukoni. Kuna pesa mfukoni mwenu imeingia? Shida hakuambia mama mboga na bodaboda ni mfuko wa nani. Pesa zote zinaingia mfuko wa Zakayo. Hata hii finance bill ako anaenda kuongezea ushuru tena. Kina mama mko hapa? Kina mama hai. Hawa wabunge hawajawaambia hata zile sanitary pads za kina mama. Mimi na Uhuru tukiwa serikali, wamama walikuwa wananunua 50 bob always. Mambo yametoka bottom up.
hata hiyo always inapanda ushuru hata kwa hii. Mnakubali kina mama? Hata mawigi zenu, hata simu yenu mnayotumia Safaricom. Sasa Kasongo anaenda kuongeza ushuru. Kijana wako akikutumia pesa hapa Luanda, kama anakutumia 10,000, wanaenda kukata 16%. Meaning pesa zako zile za M-Pesa hazitakufikia. Ametoa pesa mfukoni, hajatoa jamani? Aende asiende huyu jamaa? Leo nimekuja na ndugu zangu hapa, na nataka niambie jamii ya Mlembe, sisi tuko tayari kupambana na Kasongo, tumpeleke nyumbani. Hapa Western, wenzangu wote waliokuwa na azma ya urais kama Wamalwa, wote wamenunuliwa na Kasongo. Wameogopa Kasongo, wanasema huyu Goliathi hatumwezi, eti mvumilie na yeye hadi 2032. Ndugu yangu Weta ameogopa. Ndugu yangu Musalia ameogopa. Ndugu yangu Oparanya sasa pia ameogopa, ati wanasema tuvumilie paka 2032. Watu wa Luanda, mtakubali? Mimi nimeambia ndugu zangu wakubwa, kama ninyi mnaogopa huyu Goliathi, mtoe jam, mimi nionane na huyu mtu. Sawa sawa? Watoe jam, wasitoe. Sisi hatuwezi vumilia hadi 2032. Sisi 2027 tuko tayari tupeleke Kasongo nyumbani. Mko tayari? Mimi Wamalwa niko tayari. Je, Luanda mko tayari? Hebu nione wale mko tayari tupeleke Kasongo nyumbani. Hai. Na nimekubaliana, sisi kutoa Kasongo lazima tuungane sote. Mimi hata Waluya wote wanipe kura 5,000,000, siwezi nikawa rais bila support ya jamii zingine. Na hiyo ndio sababu mliona Wamalwa akitafuta urais, alienda hadi kule Othaya, Nyeri, akatafuta rafiki anaitwa Kibaki. Mnakumbuka? Akaenda Ukambani, akatafuta Ngilu na huyu Kalonzo. Leo nimekuja hapa kutoka kule Mlimani na rafiki kutoka wa Munyoro anaitwa Rigiji. Mnakubali utembee pamoja? Nimekuja nyumbani na rafiki anaitwa Kalonzo Musyoka. Mnakubali utembee pamoja? Nimekuja na JB Muturi, tutembee pamoja? Matiang'i yako njiani. Mnakubali utembee pamoja tutoe Kasongo? Hebu nione mnaosema Kasongo aende. Mwisho nimesema kwa jamii ya Mlembe, mimi nikiungana na jamaa wengine kutoka jamii zingine, wanasema ukarimu huanzia nyumbani. Vile vile nyumba ya Mlembe, umoja unaanzia wapi? Nyumbani. Na ndio sababu mimi nimejitokeza niongee na ndugu zangu walinda mwananchi, akiwemo seneta wenu wa Vihiga ambaye amesema one term akapigwa hapa Kisumu akaumizwa. Mnakumbuka? Ososi amepigwa na wahuni Kisumu sababu amechukua msimamo kusema hataki Ruto arudi second term. Ameumizwa hapa. Mimi na Maungu mbunge wenu ndio tulimpokea kwa hospitali Karen, akitolewa Kisumu, ameumizwa, anavuja damu, karibu awawe hapa Kisumu. Mimi wanasema uchungu wa mwana ujuae ni nani? Si nyinyi ndio wazazi wa Ososi? Simulisikia uchungu alipopigwa? Ati sababu amesema one term. Tumeambia bwana Ososi, Senator Sifuna, tumeambia ndugu yetu Caleb Amisi, wale bado wako kule watoke huko ODM, kule broad base, wakuje upinzani tuunde serikali pamoja. Mnakubali? Mnakubali tutembee na Ososi? Tutembee na Sifuna? Tutembee na Caleb Amisi? Wangapi wanasema umoja wa Mlembe tutembee pamoja? Sasa nataka nilete jamaa ambaye alionyesha Waluya hamukujua kulikuwa na mkataba kati ya Ruto na Musalia na Weta. Walisema ati 30% shares za Muluya kwa serikali wao watapewa. Sasa ninavyoongea waliambiwa kilomita 1,000 ya barabara hapa kwetu itawekwa tarmac. Nimetembea Western, sioni ile tarmac imewekwa, na hata kama imewekwa haifiki hata kilomita 100. Huo ni uongo, si uongo jamani? Huyu Rigiji aliposema Waluya share yenu mmekuwa short change, Mlima share yetu tumekuwa short change,
akapigwa teke, akaondolewa serikalini. Mnakumbuka? Wiki hii amekuwa kotini. Koti imepata ya kwamba yeye alidhulumiwa, lakini wakasema hawezi mtendea haki sababu hatuwezi kuwa na manaibu wa rais wawili. Today I want to speak to the judiciary of Kenya. You are the last line of defense. Ile mambo yamefanyika kotini kunyima Gachagua haki eti sababu Kindiki ataumia, hiyo sio haki. Sisi wanasheria tunasema let justice be done even if the heavens fall. Sasa tumeona tena wanaanza kunyemelea kesi ya Safaricom. Mimi na huyu Kalonzo tumeenda kotini kuzuia Ruto asiuze Safaricom. Anataka kuuza M-Pesa yenu kina mama, vijana wa bodaboda. Ameuza Nzoia, ameuza Muhoroni, ameuza Sony. Sasa hata M-Pesa yenu mnatumia hapa, anataka kuuza South Africa. Pipeline yenu, mafuta yenu kutoka Mombasa, refinery yenu ameuzia Uganda hapa. Sisi tumeambia watu wa kotini, kama kuna nia ya kuinterfere na the Safaricom case na Kalonzo Musyoka ako hapa, tuko macho and we know what you want to do. Wanataka watoe conservatory orders ili kesi ikienda kusikizwa waseme hiyo Safaricom ishauzwa, there's nothing we can do. Wananchi, mtasimama na sisi? Tumalize ufisadi Kenya, mtasimama na sisi? Tutoe ukabila Kenya, mtasimama na sisi? Na sisi tuwasema tuwataka maendeleo ifikie kila Mkenya, including Muluya. Waliahidi hapa factory ya granite. Kakamega nilikuwa nimeanzisha na Oparanya factory ya dhahabu. Hadi sasa watu wa Luanda, kiwanda yenu ya granite imejengwa kweli? Vijana wenu wamepewa kazi kweli? Na hii ndio sababu tunasema ameshindwa kazi, aende asiende. Jamani, munanipa ruhusa nilete huyu mtu kutoka wa Munyoro, yule alifichua onyesha share zetu ambazo hazijapata, na waletea mheshimiwa Rigathi wa Gachagua.